Habari wapenzi watazamaji wa Tamaduni African News. Siku ya leo katika kipindi chetu pendwa cha Tunza Afya Yako, tunaenda kuzungumzia nini faida ya utumiaji wa matunda pamoja na mboga za majani. Tukiwa pamoja na Bwana Dekale, ataenda kutuonesha faida za utumiaji wa matunda pamoja na mboga za majani. Endelea kutufuatilia ili upate kujifunza mengi kuhusu afya yako. Naam, Bwana Dekale, unaweza kutuelezea faida za utumiaji wa mboga za majani pamoja na matunda? Naam, faida ya mboga na majani mboga na majani na matunda ina faida nyingi sana kwa wanadamu, kwa sababu ukitumia hizo vitu viwili inakupa vitamini, inakupa mineral, inakupa fibre na inakupatia pia na antioxidant. Kwa hiyo faida ya kuitumia, kitu cha kwanza inatulinda kontra hizo magonjwa kali kama vile diabetes, cancer. Inatulinda nazo, inatusaidia pia ku renforcer system immunitaire, kwa sababu ukitumia mafuta kama vile mapome, maembe, yenye iko riche en vitamine C, maledi kama vile maai, maonyo, na kusaidia ku renforcer system immunitaire ili pikaishi chini magonjwa kali ndani ya mwili wa mtu. Inasaidia pia kuongeza damu ndani ya mwili wa mtu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wala tatizo ya damu kupunguka kwa sababu wapende kutumia hiyo mboga ya majani, wapende kuitumia kwa wapende kukula matunda ni situku kwetu mu Afrika. Tunaona kama vile kula tunda ya kusumbua kichwa. Ndio hivyo, na inasaidia pia ku renforcer mifupa yetu, inasaidia pia ku renforcer na hata na meno pia. Ndio hivyo, na kitu cha mwisho kwa nipenda kumalizia, ukivitumia hivyo unatakia uvarie selon ma type na selon ma couleur, kwa sababu usikote kwa sababu mimi nakula tu embe ndio taonyesha kama vile na afya nzuri. Anatakia uchange, leo nakula embe, leo nakula bishusha, nakula maepinard, nakula hivi na hivi, itakusaidia pia kwa ajili ya afya yako. Na asante sana Bwana Dekale kwa kutujuza, na kutumaini pia wewe mpenzi mtazamaji wa Tamaduni African News umejifunza kitu kutokana na hii video. Usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kucomment video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu